Busia. Na waomba. Tena naomba tena. Raila Amolo Odinga ndio rais wetu wangapi? Tano. Wa mama wote mmekubali kumpatia Raila Amolo Odinga? Mkono, sijaona mkono huko. Sijaona mkono huko. Wa mama, yote inawezeka? Yote inawezeka? Tinga inawezeka? Good girls. Yes. Compress my hope wishing to Mr. Raila Odinga. All mamas who to the area, who see our district, will you give Raila Odinga your vote? Yes! Okay. Naona nini wa mama? Ukienda kizeeka pia kizungu tena naye inaze. Mama, wa mama wewe. Sisi wanawake tulikuwa tumedharauliwa. Makiu, Mungu raundi amatukumbuka. Kwa sababu tumelia, tumejaribu kupiga kura lakini hatupati. Raundi ni kubaya. Mungu amesema raundi mama ndio vice president wa Kenya. Kuna msemo unasema ngaje wewe ndo mswahili. Usijarau mkunga na uzazi ungalipo. Si ndio? Usijarau mkunga na uzazi ungalipo. Sawa mami, wewe unajua kuongea Kiswahili? I went to school. Asante. Hebu sema azimio ya sasa inawezesha Sasha kuishi maisha sambamba. Inawezekana.